ambaye katika siku zile za Biblia ambaye imenena wakati mmoja wetu anabarikiwa na mtoto, awe wa kiume awe wa kike, kuna zile siku ambaye anastahili kukaa pengine nje ya madhabahu, alafu na akaweza anapotimiza siku zake akaweza kurejeshea mahali ambaye madhabahu iko. Na kwa hivyo kwa nyakati aliyokuwa nje ya madhabahu, itabidi na atakazwe na akaribishwe katika madhabahu. Kwa hivyo siku ya leo nataka kukaribisha kifamilia kwenye madhabahu, kiposa tukawakabidhi kwenye madhabahu yake Bwana kama ilivyo. Na hapa leo tutaenda kwa ufupi sababu hivyo, tunawakaribisha katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tutakuja ukinifuata. Chagutumalilisina damu yake Yesu, sina wema wa kutosha kabisa. Kupitia kwa ulimi wake ili akaweza na kupata
neema zake Mungu. Kwa hiyo nawatuma kama watu ambao wanamwamini Yesu katika hiyo saburi, mtakwenda kusoma, si ndio? Naona nyinyi ni watu ambao ni vijana, na kwa hivyo mtaweza kutugoka. Na kumbuka ya kwamba usipokwenda kusoma, usipokwenda kuangalia, siku moja kuhani atakutana na wewe na atawahi kuuliza wewe maswali yaliyohusu hii saburi. Kwa hivyo hiyo saburi tu ni ya kutubu na kuweza kumkaribia Bwana na kumwambia asanti. Ukitoka hapo utaenda katika saburi 127 ambayo pia imenena juu ya venye nguvu na nafsi za Mungu zinapotusimamisha sisi, hatuwezi kaa bila nguvu zake Bwana. Hatuwezi kaa kwa nguvu zetu ama kwa mafikira zetu. Hapana, inahusu ama inabidi tutegemee msaada utokao kwa Bwana. Na kwa hivyo nyumba asipoijenga Yehova, wachenzi wanafanya kazi bure. Hiyo ni kumaanisha ujenzi wa roho yako katika maumbile yako kama binadamu, asipoingilia Mungu, asiposimama na nyinyi, hamwezi. Kwa hivyo hiyo nayo imehusu hivyo. Lakini kwa hayo yote, atakani kusoma, kuna kutubu kule kwa ndani ya roho zetu. Maana Yesu asifiwe. Kuna kutubu kule kwa ndani ya roho zetu. Sijui kama mnajiuliza ni kwa nini jamii zimeadhirika? Ni kwa nini jamii zingine zimebarikiwa? Ni katika ile hali ya kutenganisha maisha ya kikawaida na maisha ya Ukristo. Kwa hivyo ninamaanisha nini? Ya kwamba tunajitakaza na tunafuata zile njia ambazo tunastahili kufuata ili maisha yetu yahimarike katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? And that is the theme of the day. Because the Bible says tukiondokea mienendo yetu ya utu, ile yenye kuadhirika, ile yenye kuwa ya upotofu, yale ambaye si mazavu, tukiyaasha, tunamrudia Mungu na tunakuwa katika hali ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitaki kuwashosha sana, ila ni kuwaombea tu na kuwatakasa. Jinsi gani tunatumia maji matakatifu? Ni kwa kuamini ya kwamba katika kiumbe cha maji kuna usafi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kiumbe cha maji kuna usafi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa imani, pamoja na imani, usafi huo unaingia katika nafsi zenu na mnakuwa watu ambao wametakazika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika tena kutawaza, kuna mara mbili nyinyi mmetubu na hawa watoto wenu wamesaliwa tu kawaida kama venye ubo la Adamu lilikuwa. Na mnajua katika maisha ya Adamu, yeye alimuasi Mungu, akafanya akatenda kinyume cha Mungu. Kwa hivyo inabidi atatubu, si ndio? Nao hawa watoto tunawainua katika mikono ya ukuhani ili nao kuwateganisha. By the way, it happens that in dedication we kind of do away with the generational curses. Praise be to God. Amen. So hiyo ni kitu ya maana. Sawa sawa. Mema na akakuondolea ile minyororo na ile vikwazo
ya yule mwovu shetani na matezo katika maisha yako, inabidi utukuze Bwana. Nami katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nakupa hii mafuta ya upako ili ukaweza kutakazwa na kuondolewa lawama zote ambazo singekushika katika hiyo maisha wakati uliokuwa unatazamia kujifungua, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. I also bless you as a father in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, that this anointing oil may sanctify you from all evil deeds and make you holy, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Hawa ni mapasha alifratano identical. Okay, that's good. Who is the first who came to the first? Yeah. Oh yes. And you know, God declares that the first fruit of your labor belongs to Him. You agree that? Nurata kiyogu. Gayu yagate. Masiaro ma bere. Ona marima mbuguda. Kana mada. Ne maake mwada liya hosho. Gwogu otura de kireate diaroishi. Iko ire dadime. Mwada ni jesu eti yato wana negeda ato utie. Na negeda ari horo wada maku wa iguro. Waya matari etatu. Ne jubete bere ili akalina nano gusha ukira mwada ya omudi. Kana kakati menyete status ya ili ori ahana. Ona gatimenye te maudu mari ya ekaga ona jiraga ti eva mire ya okana mari uduna va mire yeki na so nikio Jesu ugiri atiri yetu tukaga tatwana nigetha turathi magu mwathani ya gocho nigetha tukali tukatonyo thabaki ni wa iguru na ni nego yuki atwana to tutamya Jesu atu ile moko ile make na shigoishi age shoka age tuya moko ile make age turathi ma Ade to igagerera moko. Amen. Blessed be you. Ade shoka. Ade to yokia moko ine make. Ade to radima. Ade to igagerera moko. Amen. After that, unajua ya kwamba munapo kwenda kushukuru katika madhabahu, ni sheria ya Biblia inasema unapeleka chenye kimekubaliwa kupelekewa kuhani, si ndio? Hiyo si kitu ya kurusha. Praise be to God. Amen. I want now to receive your gift so that unakura hii maligidhani yenu. Nimepokea katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Mungu na asidi kuwabariki, kuwatendea mema na kuwaangazia katika hii dahari mpaka atakaporudi, katika jina la Baba na Mwana na la Mtakatifu. Amen. Sasa mmebarikiwa. Sasa ni wakati wenu sasa kugoja na kukaa katika kanisa mkigojea siku ya ubatizo, si ndio? Na siku sema siku ya ubatizo mtashukuru kwa hiyo vile. Itabidi muende kwa karasi. Sasa, God bless you so much. God keep you. God protect you. Amen. Kanisa na hapa tuendelele kuiba. Nina mbena na kuina. Kuina luibo. Ah,
Mana ni aku tu? Please God. Amen. Please God lagi. Amen. Do mari tu ikut mah Roma. Roma ni ikut minyak dano. Kamu hari kita mau aja nak ikut minyak mui. Do mari tu ikut mah Roma. Kuminay dano. Mau hari kita mau aja nak ikut minyak mui. Apa dia mau keluar ini? 12:19. Jadi memang anak saya mami rodo kena. Ada juga tu dosi yo. Kau yang buat terkiri yo. Atau dia buat terkiri yo. Tuh dosi yo. Itu kira nak lagi. Atau dia buat terkiri yo. Di Kristo. Nego gay agos kita gitu. Amure. Guga ate Kristo todo ekire sieko siehinya iriakai ereire maide maito maria matene nanike negeda aduna dorere magosage gai ine maudu sorry. Kita sebagai kerja kampari kaki kan. Nanti ke ada aduh dari magosa ke gay. Ni odua tak siaga. Oh tahu dia, wah dekat tu adri. Todo wah ogwo no gusok kaki dia garo ona ginya dari ini. Itu ada aku, dere ina gere kumagia. Nanti ke, akero atere, kenapa ini aduh kaya aduh dere, kamu enak kere dere ya. Nanike atere, wasai mwadani inyue dorere mwore inyuwade. Iruka siyote siya ado, uha kuraha ne ikirahe, ne ikimurahe. Isiyote siyo suga siya mwadani. Thank you.
Haya, tunasimama hivyo, tunataka kusoma injili yetu takatifu. Na injili yetu takatifu inapatikana katika kitabu cha Yohana mtakatifu 8 mstari wa 31 hadi 36. Injili hiyo inaonekana ndani ya ibuku ya Yohana inyanya muraini wa 31 nginya 33. Na arema ina ibuku rini na bashia gutara ne.